Askofu wetu Ruben kutoka Malindi, umesema mambo manne ya maana sana. And I think umetugusa sana kama viongozi. Ya kwanza umetuambia vizuri sana. Tusikize kila mtu hata yule yako chini. Ako na kitu tu anaweza sema. Hata akiwa mnyonge. Hata akiwa hana jicho moja. Hata kama mguu yake ilivunjika. Bora tu ako na masikio mbili na ako na akili katikati ya masikio. Kuna kakitu anaweza sema, umusikize. Mimi naambia viongozi, sikizeni ground. Wanasema ati mimi nawatisha. Na mimi kuambia tu kweli kwa sababu mimi ni mzee na ni kiongozi. Kuambia hawa, msiposikiza ground, mutakosana na wenye kuandika nyinyi kazi na watamfukuza. Hiyo ni kuambia ukweli ama ni kuwatisha? Tuambia. Bishop mwenyewe amesema hapa, good leadership is listening to the people. Listen to them because hao ndio unaongoza. Na ni muhimu ujue vile wanataka kuongozwa. Na uwasikize vile wanaona. Na watu si wadawazimu. Watu ni watu. And therefore I want to encourage leaders in the country. Please listen to the people. Bishop umesema mzuri, mimi nasemanga ukweli, and many people have a problem with me. Because for a long time, watu wengi wa serikali wamezoea kudanganya wananchi. Sasa watu wengi tuko nao kwa serikali hawajazoea hii maneno ya ukweli. Wanazoea maneno ya uongo. Sasa mimi nikiongea ukweli wanasema mimi naongea mbaya. Mimi Mungu anisaidie niendelee kuongea ukweli. Kwa sababu ukweli ndio wa kudumu. Tena watu wa Kenya wamerevuka sana. You can no longer cheat the people of Kenya. People of Kenya are very intelligent. They know everything. Hii mtandao imeletea, imechanua watu zaidi. Wanaelewa kila kitu. So the time for cheating Kenyans is over. So mimi nimealign with the people of Kenya. Mimi nasemanga ukweli mtupu. Kama unipendi kwa sababu ya hiyo, there is nothing I can do. Unisamee. Because ukweli ni kitu ya maana sana. Na iko kwa Biblia. So tuendelee kusema ukweli. Na tuendelee kusikiza watu. Bishop umesema ya kwamba tukubali.